Hiyo ni watu ngapi okanga? Yenye kwa social media. Yana hiyo usishughulike na. Ah, leo ni siku kubwa nchini Kenya kwa sababu matokeo ya mtihani wa KCPE yametokea hii leo na mwanafunzi bora zaidi amepata alama 428. Lakini bwana Nuru Okanga hapa anasema pia mimi vile vile Frida sijaacha nyuma niko na alama zaidi ya 400. Umesema kwa ngapi? Zaidi ya 401. Eh, 401. Sasa tumemkaribisha ndani ya NTV tupate maswali na majibu. Je, Okanga kwanza kabisa kafanya mtihani? Cha pili kabisa nani aliyemuona akifanya ule mtihani? Cha tatu amepata alama ngapi? Kwa sababu katika mitandao kuna mengi ambayo anagonga vichwa vya habari. Mimi nilikuwa bright kutoka kitambo. Na hiyo miezi mbili na mimi pia ni mtu wa kushika vitu kwa kichwa. Naweza shika maneno miaka 5 kwa hii kichwa yangu kama sijasahau. Hata ukiangalia wakati ninapoongea huwa sijirudi. Nikiongea nimeongea na imeisha hivyo. Kuonyesha kwamba kichwa yangu niko very bright. So inaonyesha kama ningesoma mimi ndio ningekuwa top hii Kenya. Kwani hujakuwa top? Si nimesikia ni kama umefanya. Mimi ndio ningekuwa number 1 na maanisha kuwa number 1 hiyo hiyo max 428. Hiyo mimi ningekuwa nayo. Na uko na ngapi? Eh? Ile iko kwa mtandao ndio iko. Watu wengi wameenda kwa mtandao. Nyinyi wakati mlipost hiyo mtihani, mliniuliza hii magazine yako. Lakini uko hapa tunataka kujua. Ni sawa, nika hapa nimekuja kwa heshima yako. Lakini max yangu mimi nimeangalia max. Vizuri. Kidogo hivi nikaona kwa social media kila mahali imetapaka. Nikashindwa kwani kumekuwa na watu wana haki mtihani yangu neki wanapost bila mimi kupost. Sasa hiyo mtihani ambayo yuko kwa mtandao sio mimi nimeweka. Lakini, ni nyinyi mmeweka? Max ni hizo. Max ni hiyo basi kama wameweka na nilifanya public mimi ni nani nipinge? Hebu nionyeshe ni. Nionyeshe ni. Index hiyo namba kwa. Index namba kwa ngapi? Kwani ujui index yako? Nilikuwa nayo. Kwani yeye ajui na yeye ndo akakalia mtihani?